ambazo sielewe katika ulimwengu wa roho kile kinachotendeka wakati tumekuwa katika kusanyiko kama hii na tunafungua kitabu kama hiki. Unaweza sielewe hasa ni nini inatendeka. Ni wakati mkubwa sana ya masuala ya kiroho, siri ya mambo ya kiroho. Ndio hii unaona inatendeka kwa dakika hii. Na kanisa hii huwa kila wakati ninafundisha hivi. Uwe sensitive kwa masuala ya Mungu. Hata kuja jinsi wewe una expect. Lakini yeye atakutembelea kama Mungu. Wakati huu tumesimama, elewa ya kwamba katika ulimwengu wa roho nafsi zetu ziko mahali ya uwezo kaeleza. Ni kwenye kiti cha enzi. Na hii kitabu sahihi inaonekana ni makaratasi na maandishi. Lakini katika ulimwengu wa roho kweli ni chakula. Utashindwa kueleza kwa sababu ni vitu vya mwili. Lakini utashangaa. Tunapomaliza baada ya dakika 30 au 40 zinazokuja mbele, moyo wako utakuwa umetosheka. Akili yako itakuwa imetulia. Woga itakuwa imekuondokea. Amani itakuwa imejaa maishani mwako. Utashangaa vimetendekaje. Kuna kitu cha kiroho kimekuja katika maisha yako kwa dakika hizi 45 uliosimama mbele ya kiti chake cha enzi. Na maneno yake yalipokuja kwako yakaingia katika nafsi yako, yakabadili hali ya nafsi yako. Ndio maana katika Yohane 7 wengine wakaanza kuondoka. Waliondoka wengi tu na wakasalia 12. Akawauliza, sasa na nyinyi mnangojea nini? Sasa simuende, mfuate wale wanaoenda. Wamenyamaza kwa sababu wanajua ya kwamba hawawezi kaenda. Inawezekana wale hawajaelewa kile wanachokipata. Lakini wao wameelewa ni nini na kuja maishani mwao. Ndio Petro akasema, twende tena wapi? Ni wewe una neno la uzima. Tunapokusanyika hivi hatujakusanyika tu kama kanisa. Kama watu lazima Jumapili wakusanyike mahali waombe, waimbe, wamtukuze Mungu. Tumekusanyika ili uzima alioahidi ingie maishani mwetu. Sijui ni kiasi gani kitakuja kwako siku ya leo, lakini najua ya kwamba kuna tone itakuja maishani mwako siku ya leo. Ni mlango wa 4 wa waraka wa pili wa Petro kwa Timoteo. Tunasoma mstari wake wa 6 na wa 7 na wa 8. Mstari wa 6 tunasoma kwa sauti kubwa. Tunasoma mstari wake wa 7. Soma mstari wa 7 kwa sauti kubwa please. Soma mstari wa 8. Baba, asante kwa sababu umelibariki neno hili. Hawa ni watu wanaokuamini. Wanakuhitaji.
Jifunue kama Mungu katika maisha ya kila moja na ijulikane ya kwamba umekutana nawe. Asante kwa upendeleo wako. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Karibu kiti. Usalimie jirani yako kwa nyaba yangu, mwambie mchungaji anakukaribisha katika jina la Yesu Kristo. Kushoto kulia mbele na nyuma, mwambie ni vizuri kuwa na wewe katika nyumba ya Bwana. Unamwangalia kwa uso, unamwambia kuna kwaka na kajoto hapa, lakini vumilia kidogo tu. Jina la Bwana libarikiwe. Unafurahi kuwa nyumbani mwa Bwana? Na mimi nimefurahi kuwa nyumbani mwake. Thank you. Nataka ujue ya kwamba siichukui for granted kusimama mbele zako asubuhi ya leo na kuzungumzia kuhusu Mungu. Ninaihesabu ni fursa kubwa sana na kibali kikubwa sana nimepata mbele za Mungu ili nipate kuzungumza kuhusu yeye. Ninapofikiria ukubwa wake na mambo anaweza kutenda, ninajiuliza mimi ni nani hata nipate fursa ya kuzungumzia huyu Mungu. Ndio maana ninataka utambue ya kwamba kutoka kwenye moyo wangu sichukui for granted kuzungumza kuhusu Mungu. Nimekuja hasa kwa sababu nimetumwa kwa watu wale wanakwenda mbinguni. Sijui kama ninaweza kupata watu wanakwenda mbinguni katika nyumba. Angalia jirani yake mwambie, wewe unaenda mbinguni au una mpango gani? Nimekuja kuzungumza na watu wanaoenda mbinguni. Kwa wengine itakuwa siku ya kukukumbusha na kukupa nguvu ili uendelee. Kwa wengine inaweza kawa ni siku ya ufunuo mkubwa sana katika maisha yao. Na kwa wengine itakuwa ni siku unaweza kusema ya kwamba hakika nimekutana na Bwana. Kwa sababu yote inatendeka. Wanasema hivi, siri za Mungu zinashangaza. Tuko zaidi ya watu 1000 ndani ya nyumba siku hii ya leo. Lakini tutasoma tu mistari mitatu. Na tutaizungumzia kwa muda ya dakika 35-40. Lakini wakati tutapozungumzia kuhusu huyu na tunazungumzia masuala haya, inashangaza jinsi atajibu. Anajibu kila moja sawa sawa na haja yake. Hapo ndio inashangaza moyo wangu. Na anakwenda kuifanya asubuhi ya leo kwa njia ya kipekee, kwa njia tofauti. Hasa kwa wale wameamua kwenda mbinguni. Nimekuja, nimetuma ni kuambia kwamba usiondoe macho yako kwa malipo inayokungojea. Hiyo ndio ujumbe wangu. Usiondoe macho yako kwa malipo inayokungojea. Mungu ulipa mara mbili. Mungu ulipa katika ulimwengu wa walio hai, na Mungu ulipa milele mbinguni. Kuna malipo mara mbili. Na chochote tunachokifanya chini ya jua, elewa ya kwamba ina malipo. Na hivyo ndio Mungu amefanya system yake. Na ndio maana lazima uwe makini sana wakati unapotembea naye Mungu. Nimeamua tuzungumuze kuhusu Paulo kwa sababu ushauri wake na maneno yake bado yana uwezo mkubwa sana ya kuelekeza njia zetu katika mambo mengi tunayotamani katika maisha. Na tukitamani kutembea naye Mungu, basi huyu alitembea naye kwa njia iliyo sawa. Ndio maana niliamua kuchukua mistari zile, inawezekana tuna uzoefu ya mistari hizo. Ndio isiwe ngumu kwetu kuelewa
wazo la Mungu kwa ajili ya maisha yetu asubuhi ya leo. Kwa sababu Mungu haendi na sisi wote sawa. Lakini inafika wakati kila moja alianza safari yake na Mungu. Sijui yako lianza lini. Kila moja najua siku alianza na Mungu. Ya kwamba siku ya leo ndio nilianza kumfuata Mungu. Siku ya leo ndio nilifikiria kwamba kuna uzima wa milele na lazima niifikie. Siku ya leo ndio niliona ya kwamba kuishi na Mungu kuna faida kubwa na siwezi nikamwacha, lazima nimfuate. Kila mtu anajua. Na ndio hapo tukaanza kutune maisha yetu na kutune mawazo yetu na kuvuta akili zetu na mioyo yetu kuielekeza katika njia zake. Namna gani katika njia zake? Katika maneno aliyoyasema. Kwa sababu tunaelewa ya kwamba jinsi ameunda dunia na vyote vilivyomo duniani, ameweka system ya malipo. Nakumbuka wakati wa Nuhu, wakati mvua imeisha, Nuhu amerudi katika maisha ya kawaida. Alafu mawingu ikaanza kujikusanya tena. Bwana Mungu akatokea akamwambia Nuhu ya kwamba ninaweka kiapo, sitaangamiza mwanadamu katika mvua tena. Na nyumana nitaweka alama juu. Utakapoona alama hii inatokea, elewa ya kwamba hiyo mvua ilikuwa kali kuangamiza, lakini itakuwa kumbukumbu ya agano niliyoweka. Na hapo kuanzia siku ya leo, elewa ya kwamba kadri mbingu na inchi vitakuwepo, mambo ya kuvuna na kupanda haitakwisha. Yaani misimu zitakuja na misimu zitapita. Na Mungu hakusema tu katika masuala ya vitu vinavyoonekana kwa mwili, lakini akaonesha wazi wanadamu wanazaliwa, wanadamu wanakufa, wengine wanakuja, wengine wanapita. Sisi sio watu wa kwanza duniani. Na tunajua ya kwamba hata katika ukoo wetu sisi sio watu wa kwanza. Wengine wanakuja, wengine wanapita. So Mungu anaonesha bado tu ya kwamba hiyo ndio mtindo aliyowekwa. Ya kwamba tunakuwa wakubwa, Mungu anatupima kulingana na matendo tuliyoifanya. Mungu anaangalia kutujibu au kutupa kulingana na vitu vile tumezingatia. Na mambo yale tuliyoifanya, kama tumeifanya jinsi inavyotakikana. Elimu hiyo katika vizazi vyote inaendelea. Ya kuomba mpaka Mungu mwenyewe atakuja kulichukua kanisa lake, itakuwepo tu. Ndio maana nakuta mtu kama mtume Paulo anapozungumza kuhusu mwendo wake na Mungu. Ninashangaa anazungumzaje na kwamba nimemaliza mbio zangu. Alikuwa anakimbia wapi? Katika jangwa. Je, alikuwa anakwenda wapi? Anaweka tu picha ya jinsi maisha yake ilikuwa. Aliona ya kwamba maisha yake ni kama kuna kitu alikuwa akitazamia. Yale yote alikuwa anafanya kwa sababu kuna tumaini, kuna tegemeo ya malipo fulani alikuwa anangojea. Na ndio maana ukisoma mistari hizi mitatu utaelewa ya kwamba hakuifanya bure. Hakujitoa bure. Hakujinyima vitu vingi vya maisha bure. Hakutreat maisha yake katika njia ngumu bure. Alikuwa na matarajio, na ndio maana anaiweka wazi wakati anapoandika maneno ya mwisho kwa yule anayokisia kwamba ni mtoto wake wa kiroho. Anamueleza ya kwamba nimemaliza vita vyangu, nimemaliza mbio yangu, na nataka ujue ya kwamba nimevipiga vizuri vita vya imani. Na mtu akisema hivyo, maana yake alikuwa mwangalifu akiendelea kuishi na Mungu. Alikuwa mwangalifu katika yale yote aliyoyafanya na yale aliyoyasema. Alikuwa mwangalifu kwa yale yote yalikuwa yakuja mbele yake.
iwe nzuri iwe mbaya. Alikuwa mwangalifu, hakuwa mwepesi ya kuamua kwa vitu kabla hajavielewa vinavyokwenda namna gani. Maana yake alikuwa na hekima ya kuchunguza mambo haya. Na hekima hiyo imetoka wapi? Ni Mungu anapeana kutokana kwa neno lake. Maana yake alikuwa na maarifa ya kuelewa ya kwamba ni nini hasa linatakana kufanya kwa wakati huu ndio imfurahishe yule anayenipa uzima, nikijua ya kwamba kwa chochote ninachokifanya atanilipa. Hiyo maarifa alitoa wapi? Alitoa katika neno. Hata Daudi anasema ya kwamba kumuogopa Mungu ni mwanzo kwa maarifa. Ni vitu vya kiroho vinavyokuja katika maisha ya mtu pasipo yeye mwenyewe kujua. Awezo kasema ufunge kichwa macho, ukaze misuli, unasema nijaze na hekima yako na ije. Hapana, inakuja wakati unaanza kulitii neno lake na unaingiza nafsi yako katika njia zake. Ndio hekima yake inaachiliwa katika nafsi yako. Ndio inashangaza jinsi unavyokwenda. Lakini ukweli uliopo ya kwamba pamoja na yale yote aliyoyafanya, anasema ya kwamba nimepiga vizuri vita vya imani, nimelinda imani yangu. Anasema taji imeniwekewa na macho yangu ninaitazamia ili siku hiyo nipewe. Maana yake alikuwa anafanya kila kitu akitazama taji. Na ni kweli hekima ya kiwango cha juu inaeleza kwamba mtu yule haondoi macho yake kwa kila anachokiona mbele yake, huwa havunjiki moyo. Ukiona mtu katika maisha anahisi kuvunjika moyo, maana yake hakuna kitu anaona. Kwa sababu Paulo anaongelea kuhusu mambo ya vita ya mbio, wacha tuzungumuze kuhusu wakimbiaji. Kwa sababu ni kitu rahisi unajua. Mkimbiaji anafanya mazoezi yake, hata saa hii tunaongea wengine wako kwenye milima Elgon. Wengine wako kwenye mabustani kubwa saa hii tunaongea. Wanafanya mazoezi. Kwa nini wanafanya mazoezi? Wanataka kuwa wakimbiaji wa kimataifa. Kwa nini wanataka kuwa wakimbiaji wa mataifa? Je, ni kwa furaha tu? Kuna zawadi, kuna malipo makubwa. Baada ya wao kushinda mbio hizo. Mbio haikimbii bure. Muulize jana, wewe unakimbia za bure? Wewe usifikirie hata wakati ninakazana ninahubiri hapa ni bure. Ninakazana kwa sababu kuna malipo. Sio wewe utanilipa. Kuna yule analipaka ndio ninakazana anilipe. Akinilipa duniani nashukuru. Asipo nilipa duniani najua atanilipa mbinguni. Lakini malipo yapo. Na inategemea unatazamia wapi. Ndio maana unakuta kwamba anapoamua ya kwamba nitaanza kukimbia mbio, anajipima kwanza. Anajua ya kwamba mimi naweza kukimbia mita 100. Kwa sababu miguu zangu na roho yangu ina uwezo ya kwenda kasi kwa mita 100 nikimbie kwa sekunde kadhaa. Na anafanya mazoezi hapo. Akiangalia saa, anataka kuangalia kuhakikisha ya kwamba wale wote watasimama naye kwa mbio, atazikimbia na atawashinda wote. Nasikiliza, akikimbia nyinyi mtashangilia, mumelipa kuingia kwa stadium kumwangalia. Wa, ameshinda. Lakini yake maliza. Analipa. Kwa sababu tu alikimbia analipwa. Na halipwi hela tu, ni hela. Unajua kuna pesa na pesa na pesa. Unajua hivyo? Afu mwingine anyangalia misuli yake anasema mimi nitaenda marathon. Kilomita 40 nitaweza kuikata. Niko sawa kabisa kwa 40. Nitakimbia mpaka pumzi ya wengine inaisha. Mioyo yao wanasikia ni kama nataka kukatika.
bado mimi nitakuwa naendelea. Watasikia misuli zao zinatetemeka, bado mimi nitakuwa naendelea. Na mimi usema ya kwamba kwenda mbinguni ni kama marathon, kwa sababu inakuwa kandefu sana. Just imagine, uliokoka lini na hujaenda, na hujui utaenda lini. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua huwa nikikumbuka siku niliokoka, ninaiona ni mbali sana.